ukuntu umengo mu Burundi. You must silence the guns now. We are ready to lead. Burundi is small but beautiful. It is a beautiful country. Umurundi muhuye ntaza kwivuga ngo akwibwira ukuntu atesa n'ibintu byiza azi gukora. Ariko hanze uhuye n'umujene arakubwira jewe nkora ibi maze gushika kuri ibi kandi ivyo bintu ko bivuga birugura yandi ma opportunity. Muga nyene mu Burundi umengo turacatuje. Umengo uratinya kwivuga umengo kwivuga nyene no kwishima. Muga sivyo muri monde ya business muri monde y'akazi utegerezwa kwivuga no kwidandaza. Ubwo utidandaje nta hantu ushobora gushika nta ico ukora cyose ufite n'igishobora kwavansa. Karibu Burundi. Amahoro ndo? Amahoro. Kwa Kiswahili? Kwa Kiswahili habari yako. Okay, amahoro. Uko vizuri? Niko vizuri. Wasalimia watu ambao wanatufuatilia sasa hivi. Okay, amahoro Burundi. Kenya kuna majenzi mengi. Na nafikiri wewe ni jenzi. Mimi ni jenzi. Lakini hakuwapo kwenye maandamano. Tunasaidianga in other ways lakini hatuko kwa maandamano. So maandamano si kitu ya kutisha, ni kitu ya kawaida. Ni kitu cha kawaida kule Kenya. Ni kitu cha kawaida. Kule Kenya. Nawaambia pia nyinyi muwe na ujasiri wa kuongea ambapo mkihisi mambo hayawaendei vizuri ama mambo haiwaendei kihaki, ni vyema kuji-express, kujitokeza na kuongelea mambo haya ambayo yanawahusu. Kinamna kivile kweli. Mwaweza kutumia mbinu tofauti. I think that one is ours and it's unique. Yeah. Kuna biashara mingi sana ziafektiwa na hizo Gen Z protests na hata usalama. So vijana ndo tuko wengi na so around 8 million walikuwa na ID lakini hawakupiga kura. Na so hiyo ilituonyesha saizi ndo Gen Zs wameamka. Ni pesa. Tatizo liko wapi? Ni pesa. Pesa si wanazo. Pesa si rahisi kupata. Lakini unazipata. Tunazipata lakini tunazitafuta. Tunazitafuta. Na hapo unakuja kuzitafuta tu. Unakuja kuzitafuta hapa na sasa mimi naipati. Tuambie vitu gani ambavyo ulikuwa unafahamu kuhusu nchi yetu ya Burundi? Okay, kwanza niliambiwa watu wa Burundi wana upendo, wana ukarimu na ndicho ambacho nimekikuta Burundi. Na umekiona? Na nimekiona. Kadachivu w'Imana nkabandi Burundi kazi nikora ivyo wanje du entrepreneur nkora mu gisata ca tourism nkaba kandi ndi mu content creator. Umwe mu bitabiriye Derege Continental kirabera ukirimba ikiriri ryahoje no gwaruka rugera ku 5 rwavuye muri mu bihugu bitandukanye hano muri Afrika. Nk'umwe re mu bitabiriye ino dialogue wari nani wumvise ivyaganiriwe nibe bintu Dachivu w'Imana yobayungutse? Icambere novuga nungutse mugabo sukunguka biraho ahubwo no kunezerwa na nezero cyane canke byanyoheye kumva ukuntu Uburundi babufata nk'akarorero mu byerekeye gushiraho amategeko yubahiriza canke yorohereza ugwaruka no gushira imigambi nka page n'ibindi. So biraryoshe kuva ko Uburundi bariko barabufata nk'akarorero. Je ico nico kintu cambere vema cankoze ku mutima mugabo kandi hari ikindi nize hari byinshi nize mugabo kimwe novuga nuko nasanze ugwaruka Burundi duke guhaguruka natwe tugaseka igihugu cacu. Uravye abajone bari ngabavuye mu bihugu bitandukanye bari muri bintu bya African ni benshi mugabo abarundi baza ko ari bake cyane. So ifoko du represent Burundi. So nize ico nico nize. Habuze iki mugwaruka Burundi nako kugira ngo agombe gukogira iryo shaka cyane ryo kwitabe navuga ngo ryo kuja hamwe umuntu avuga ngo hamwe ngwaruka kugira ngo usire kwitunganiza imigambi yabo. Shasinze kibuze mugangira ngo ntavyo bazi. Nibaza ko hari ico kintu cyo kutamenya mu opportunity canke imigambi ya Union Africaine kugira ngo bashe kuyiposturamo cyane nabo bayijemo. Nibaza ko hari manque ya information. Rero turakwiye ngira ngo iyo internet yo tuyifise kuyikoresha mu kugira ama recherche akomeye kugira ngo turabe natwe ngene twoza turaseka igihugu cacu. Bivanye n'ivyaganiriwe ngaha hari ico bigiye kungura kuri we mu byo usanzwe ukora? Cyane je ni byinshi kuko deja niyumvire ko abantu bose baza baraza mu Burundi baje kugira ngo tubatembereze batarakiye kugenda inama iheze ahubwo batoye duke guca turamwe dutegura tukabatwara ntibagende bavuga ko Burundi bushushe ni bushushe Bujumbura tukabatwara Igitega tukabatwara mu Kirundo tukabatwara mu Rumonge bakahumviriza hose bakamenya neza ubundi bakumva uburyo bw'u Burundi ntibagende gusaba baje mu nama. So hari byinshi nahakuye n'ama partenariat n'ibindi. Urumwe mu gwaruka bakunze gutembera hanze cyane igihugu twarayibonye South Africa
Afrika ahura n'abaperezida batandukanye ni inama nyinshi maze kunavuga kwitabira abenshi bakibaza mbega adativa ibintu abishobora gute We are ready to lead. sha numwete harimo ubuntu bw'Imana bwinshi mugabo numwete wo kurondeza hana hariya umwanya uronse kuja kuri internet ukarondera ama opportunity hari kuri internet iyo uhuye n'abantu ntugire isoni ryo kubavugisha ukivuga uriwe hari abenshi usanga bavuye bavuga ati hari ibintu ndategura cyo kuri internet ugasanga birakunze kukijamo just kubera yuko wugurutse uganira n'abantu kandi mugakubwira muganira ko kusohoka ukava mu gitanda so nibaza ko biva kuri uko kuba nugurutse nyene haba Imana ikashingira ibintu bikaguma bikunda mugabo birasaba iyo courage yo kubavuga guti kubahuka ukabikora ukaganirira ukavugana n'abantu ukarugira amahosha kuri internet kugira ama opportunity hari experience wakuye mu bindi bihugu mu gwaruka navuga ngo wagiye rutabira amahiganwa nka navuga ngo ama dialogue nkaya canke ibikorwa bitandukanye niriye tandukaniro wabonye hagati y'ugwaruka bw'u Burundi n'uko Burundi gwaruka ruri hanze sha iryo novuga nabonye hari ukuntu umengo mu Burundi sinzi iryo jambo ngene bavuga mu Kirundi muga turacari réservé ukuntu umengo hari ukuntu twifatafata ntitwi umurundi muhuye ntaza kwivuga ngo akwibwira ukuntu atesa n'ibintu byiza azi gukora ariko hanze uhuye n'umujene arakubwira jewe nkora ibi maze gushika kuri ibi kandi ivyo bintu ko bivuga birugura yandi ma opportunity muga nyene mu Burundi umengo turacatuje umengo uratinya kwivuga umengo kwivuga nyene no kwishima muga sivyo muri monde ya business muri monde y'akazi utegerezwa kwivuga no kwidandaza ubutidandaje nta hantu ushobora gushika nta icyo ukora cyose ufite n'icyo ushobora kuavansa niyo difference nabonye ni bihe bintu woha impanuro kugwaruka bani wacu mu Burundi ufatiye kwino dialogue kuko ni dialogue ngo ni dialogue continentale y'ugwaruka abakenyezi fatiye ku mahoro ndetse n'ibitandukanye je icyo numva no babwira hari ukuntu umenga abajene kenshi dukunda kumva ibintu vya nk'ibi twajemwo dialogue continentale amahoro umutekano ntituraba muga biraturaba cyane kuko ahungabana cankagira amera neza kenshi nitwe tubiva ama consequences yabyo so hako tuza kubiva ama consequences gusa twe duke no guparticipa mu gufata ama decision no mu kumenya neza ingene ama decision n'ibindi bitunganye kugira ngo nihazigira ikiba tumenye ingene twivyifatamo rero biraturaba nk'ugwaruka nico vraiment numva nobwira abantu bose of course so turi kumwe n'umunya Kenyane so niwe rero turi kumwe ngaha ku Kirimba ikiriri turi muri dialogue continentale nivyo n'imisigera kuri 3 n'ugwaruka rero gwavuye mu bihugu vyose vya Afrika harimo abarundi nivuga ngo n'ugwaruka rugera ku bihumbi 5 igihumbi n'amajana 3 nabo nabavuye mu mahanga sore muri abo rero harimo nabo muri Kenya rero twagira ibako ryo kuba turi kumwe reka kumbure tuganire tutazoganira mu Kiswahili ugandaza kubasegurira mukino kwa nawaambia tutaongea kwa Kiswahili lakini tutajaribu kutranslate kwa Kirundi ili watu waelewe tunaongea nini. Karibu Burundi. Amahoro ndo kwa Kiswahili. Kwa Kiswahili habari yako. Okay, amahoro. Uko vizuri? Niko vizuri. Wasalimie watu ambao wanatufuatia sasa hivi. Amahoro Burundi. Sawa. Unaitwaje? Naitwa Walimu Manyara. Walimu Manyaga. Okay. Kenya unaishi Nairobi au? Naishi Nairobi. Nairobi. Okay, sawa. Ndio mara kwanza kuja Burundi? Mara kwanza kutembea. Unaonaje Burundi? Hali ya hewa vipi? Burundi ni kusawa kabisa. Kwa sawa Nairobi saizi kuna baridi. Nimekuja huku ndo niko na jua karibu miezi 2. Yes. Okay. So Wakenya wengi hapa labda watabaki. So for how long have you been here? Na siku 2 pekee nilifika jana. Okay, so kuna mahali yote ambao ushatembea uone pakoje? Bado nimeona beach moja hapa Lake Tanganyika. Okay. Lake Tanganyika. Sasa kuna mabichi zama umeona kule. Na ndo mara yako ndo mara yako ya kwanza kuja Burundi. Sasa mbona Kenya na Burundi karibu? Sasa kwa nini baada ulikuwa hajaja? Mimi nishawahi kufika Kenya. Wakenya wanaogopa Kifaransa. Sasa mimi sinaongea Kiswahili. Lakini mara mingi hatujui, tunajuanga Tanzania na labda DRC. Koma labda ndo wanaongea Kiswahili, hatujuangi Burundi wanaongea Kiswahili.
So mara mingi watu waogopa kukuja, tunashinda utanunua vitu aje, utaongeaje, lakini tangu nikuja kutoka airport I think nimeona nimekaribishwa na Kiswahili. Unajaribu najaribu kuongea Kiswahili. Unaongea vizuri, umefaulu, haujaribu. Okay, sawa. Tuambie ulipataje nani invitation ya kuparticipate nani kwenye ili kongamano bado ni happen hapa? So niliinvitiwa na EU Youth Voices Lab. Wanafanya kazi na Oxfam na Search for Common Ground. So tumekuwa tukifanya technical document for youth peace and security, tulikuwa Addis Ababa July, na sasa tulikuwa tunataka kupresent hiyo document kwa His Excellency the President. Yes. Okay. So hiyo ndio amenialika huko. Okay. Umefanya kazi ya nani hiyo kazi ambayo unaifanya umeifanya kutoka mwaka gani? Tangu 2021. Kumbe una miaka 6 hivi. Kumbe una experience. Yes. Kuna watu wa Burundi ambao wanafanya kazi nao hapo. So nilianza an organization na tunaitwa Liz Esther Karikumutima. Tulikuwa tunafanya kazi na Afrika Mashariki, East African Community. Na tulikuwa marafiki na bado tulikuwa tunafanya kazi pamoja. Tukasema tutaanza regional organization. Itakuwa based in Burundi na itakuwa based in Kenya, ndo tuweze kufanya kazi pamoja. Okay. Vitu gani ambavyo unafahamu kuhusu Burundi tangu baada hujaja hapo? Lakini ukisikia Burundi, vitu gani ambavyo vinakuja kichwani mwako? Kitu ya kwanza nimesema ni hiyo Kifaransa, sitaweza kuongea vizuri, lakini huku nimekuwa kama nyumbani. Kitu ya pili I think ni unajua mtu unadhani Burundi ni nchi ndogo saa zingine, so unadhani utaona vitu mingi, lakini nimefika huko nikaona Lake Tanganyika. Tukifika tuliona the mountains, so nataka kwenda up country kuona I think mashamba za chai na mashamba za hizo milima. So sisi Kenya mara mingi hatuna milima kila mahali, so ilikuwa salama sana, ilikuwa inakaa mzuri kabisa. Sawa. Nafikiri unafanya kazi na watu wa Burundi wengi, maana umesema unafanya watu kutoka nani hapa Afrika Mashariki. Sawa. Kenya kuna majenzi mengi na nafikiri wewe ni jenzi. Mimi ni jenzi. Lakini hakuwapo kwenye maandamano. Tunasaidianga in other ways, lakini hatuko kwa maandamano. Sasa kipindi kile majenzi si waliandamana. Kuna vitu kweli iliharibu kutokana na kazi ambayo mnafanya. Tena kuna vitu naharibu nani katika nani kwenye nchi, hususan kazi za watu wengi. Kuna biashara mingi sana ziliafektiwa na hizo Gen Z protests, na hata usalama wa nchi haikuwa pazuri, lakini I think as wa Kenya tunataka kuona vile tunaweza songa mbele juu hizo Gen Z protests zilituonyesha vijana mara mingi hawako politically active, hawako politically engaged. So sasa wameamka around 2022 8 million youth wenye walikuwa na ID hawakupiga kura. So inamaanisha 8 million people si kidogo sana. So sasa hao ndo wanachangamka, wanaamka, wanachukua voters cards na ma ID. 8 million. Na population ya Kenya ni size tuko around 50 million. So vijana ndo tuko wengi na so around 8 million walikuwa na ID lakini hawakupiga kura. Na so hiyo ilituonyesha saizi ndo Gen Zs wameamka. Sasa sisi tunaona kwenye magazeti tu, tunasoma vyombo vya habari vya Kenya, lakini hatujui in deep. Kwa nini sasa vijana wanani hiyo Gen Z wako hivyo? Tatizo liko wapi? Ni pesa. Pesa si wanazo. Pesa si rahisi kupata. Lakini unazipata. Tunazipata lakini tunazitafuta. Tunazitafuta. Na hapo umekuja kuzitafuta tu. Unakuja kuzitafuta hapa. Nafasi mimi naipati. Unaendelea kutafuta. Lakini ni watu wengi sasa wako na degrees, wamemaliza shule na wamefaulu, lakini wanapata hakuna makazi za kutosha. So wanapata mali tu, sasa wanaweza uza maswali na serikali. So wanauza serikali tufanye nini, na sisi tumefanya vile tuliambiwa, tukasoma na tukapata hizo makaratasi. So sasa watu ndo wanaona hawajui mali ya kwenda na hawana kazi. So I think saizi ndo unaona serikali ya Kenya inafanya kazi mingi kupata Gen Zs biashara, kupatia Gen Zs pesa ndo waweze kuanza biashara, na pia kuwapea biashara ndo
through tenders za government, through government programs. Ndio hata wenyewe wakianza hizo biashara waziregister, wasiseme that hawajapata hizo opportunities za kuweza kuuza hizo bidhaa ama kuuza services zao. Na tunajua sisi wote saizi Amerikani, kila mali, Europe, hakuna makazi, when an economic decline. So si Afrika pekee. Mali sasa tumefika ni kuelewana na viongozi vile tunaweza songa mbele. Alright. So ni vitu gani ambavyo ulikuwa unafahamu kwa rais wetu His Excellency President Evariste Ndayishimiye? Yes. Kwanza ni kiongozi wa nguvu, ndo tumeona anafanya kazi mingi, na si kazi mingi tu Burundi. Tuna feel the impact of the chairmanship of Burundi, tunaifeel ikiwa Kenya, tunaifeel Afrika Mashariki na kila mali, na tunasema si rahisi sana mara mingi kufika mali the president, a head of state, anawasikiza nyinyi kama vijana na anachukua your recommendations anapeleka naye kwa other heads of state. Ni kipawa kubwa na si rahisi sana, na tunafurahia kama vijana ndo tumekuja huku kucelebrate Burundi na kuweza kumwambia kile sisi tungetaka kuona, particularly na peace and security kwa continent. Okay, right. So kwa kumalizia, chakula cha huku umekipenda? Nimependa sana. Ulikula nini? Saizi nimekula samaki kutoka the lake Tanganyika. Zina utamu hizo samaki? Sana. Vinywaji bado? Vinywaji bado, siku ya pili bado. Sawa, sisi tukimaliza tajaribu, nitakupa ujaribu. Sawa, asante tena. Asante. Sawa. Murakoze chane. Habari, naitwa Sylvia Mkomwa, ni mkurugenzi wa taasisi inaitwa Global Impact Transformation Tanzania, ambapo tunafanya masuala ya vijana kwenye nyanja mbalimbali ikiwemo masuala ya amani, ushiriki wa vijana katika ujenzi wa amani na ushiriki wa wanawake katika ujenzi wa amani. Ulianza lini hiyo kazi? Nimeanza miaka 7 iliyopita. Miaka 7 iliyopita. Yes. Ni mara ya kwanza kuja Burundi ama si mara ya kwanza? Si mara ya kwanza. Mara ya kwanza nilifika hapa mwaka 2023 katika mkutano kama huu wa dialogue ya Continental. Yes. Okay. Tuambie experience ambayo ulipata kipindi kile ulihudhuria dialogue kama hii. Sawa. Kwenye dialogue ambayo nimehudhuria hapo awali ilikuwa inahusiana pia ushiriki wa vijana katika ujenzi wa amani, lakini nje ya hapo ilikuwa inaelezea jitihada mbalimbali ambazo wadau wamezifanya na wanazifanya na wanaendelea kuzifanya. Kwa nikiangazia kwenye mkutano huu wa sasa, nimeona matokeo ya namna ambavyo watu wamekuwa wakifanya zile ahadi ambazo wamekuwa wakiahidi kupitia hii mikutano, kwa sababu kupitia Mheshimiwa Rais wa Burundi amekuwa ni balozi wa ushiriki wa vijana katika masuala ya ujenzi wa amani, hususan kwa vijana. Kwa hiyo ajenda hii anaiendeleza, na tunaona mwaka huu ajenda imekuwa ushiriki wa vijana na wanawake katika ujenzi wa amani. Ameona kuna umuhimu wa kuleta pia ajenda ya wanawake ihusishwe na ile ya vijana, kwa sababu hata sasa hivi mimi ni kijana wa kike, lakini mbeleni na mimi nitakuwa ni mwanamke. Kwa hiyo unaona kwamba hili ni swala, it's an intergenerational dialogue. Kwa hiyo when you bring young people, you also bring the other generation, kwa sababu tuko katika dunia moja, lakini tunapitia changamoto tofauti kutokana na namna ambavyo tulivyo, umri, wapi tulipo. Kwa hiyo kuileta hii ajenda pamoja inaleta tija zaidi, ambapo hata matatizo ambayo yalikuwa hayaonekani mwanzo yataonekana na tutaweza kwenda mbele zaidi. Maana kuna watu wengi wanaona mnasafiri, mnakuja kwenye dialogue hizi, wengi wanadhani tu mnatembea tu mnaenjoy, lakini kumbe kuna impact zote ambazo hizi dialogue zinaleta. Yes, hii dialogue inaleta impact kubwa. Kwanza ni platform ya sisi kudiscuss ajenda ambazo kama taasisi, kama vijana tunazisimamia, ikiwemo masuala ya amani, lakini pia kitaasisi. Taasisi tunafanya kazi huko kwenye jamii. Sasa wapi tunaleta yale ambayo tunayafanya kule? Ni hapa. Tunakutana na wadau tofauti, kwa sababu ukiangazia miradi mingi inategemea funding. How can you get funding, ambapo huendi kwenye mikutano au shughuli ambazo zinakutanisha watu ambao mnaweza mkafanya kazi pamoja, kazi yako mkafanya vizuri zaidi. Kwa mkutano huu ni sehemu ya kukutana na watu ambao wanafanya ajenda inayoendana na ile ambayo wewe unaifanya, lakini unapata uelewa na ujuzi na namna mbalimbali ya kutatua zile changamoto au kuja na suluhisho kutokana na yale ambayo watu wengine wanayawasilisha. Wanasema kwamba tunajifunza pia, kila mtu, mimi nikileta ya kwangu na
wewe ukileta ya kwako tunapata kitu ambacho kinatija, kwa sababu nchi nyingi za Kiafrika changamoto zetu zinaendana. Kwa hiyo kile ambacho wewe umekifanya na kile ambacho mimi nimekifanya kinaweza kikakusaidia wewe, lakini pia kikanisaidia na mimi. Unafanya na watu kutoka kwenye nchi tofauti ama ni Tanzania tu ama una connect Afrika nzima? Okay, taasisi yetu iko Tanzania, lakini tumekuwa tukifanya kazi pia nje ya mipaka ya Tanzania kushirikiana na wadau mbalimbali. Yes. Okay. Umesema si mara ya kwanza kuja Burundi. Tuambie vitu gani ambavyo ulikuwa unafahamu kuhusu nchi yetu ya Burundi? Okay, kwanza niliambiwa watu wa Burundi wana upendo, wana ukarimu, na ndicho ambacho nimekikuta Burundi. Na umekiona? Na nimekiona. Ni ukweli? Ni ukweli. Okay, vitu gani ambavyo unafahamu kutoka kwa rais wetu wa Burundi? His Excellency President Evariste Ndayishimiye. Mr. President, kipindi cha mkutano ule wa kwanza tulifanikiwa kufanya mazungumzo vijana kwa pamoja naye, nikagundua anajua Kiswahili vizuri. Lakini pia Mheshimiwa Rais ameishi Tanzania, anaijua Tanzania vizuri, kwa hiyo we are good neighbors. Yes, lakini pia ni balozi wa ajenda ya vijana kwenye masuala ya ushiriki kwenye masuala ya amani na usalama. Yes, na amekuwa na champion. Yes. Kutokana na vitu ambavyo vilikuwa vinaongelea humo ndani, kuna chochote ambacho unaweza ukashare na watu ambao wanatufuatilia? Sawa. Mimi ninachopenda kuwaambia watu kwamba swala la amani na usalama ni la kila mtu na linaanzia katika ngazi ya familia. Pale ambapo unajitoa kuanzia wewe kama binadamu kutatua changamoto ambazo ziko katika jamii yako, lakini kuhakikisha jamii inakuwa mahali salama, tayari na wewe unachangia kwenye masuala ya ushiriki wa amani. Kwa watu wasione kwamba ajenda ya amani ni ya watu wachache. Ajenda ya amani ni ya kila mmoja wetu. Kwa hiyo ni wajibu wa kila mmoja wetu kutengeneza mazingira rafiki na yenye usalama kwenye jamii. Yes. Tukushukuru kwa time yako. Asante sana. Thank you. Asante. Najihisi niko nyumbani. Sikuchukua muda mrefu kusafiri hadi hapa. Nawashukuru nyinyi watu wazuri, mmetukaribisha vizuri. Okay, jitambulishe kwa watu ambao wanatufuatilia. Kwa majina naitwa Chibeka Matara, nimetokea Kenya. Mimi ni mwenyekiti katika chama cha KANU pale Kenya, kiongozi wa vijana. Hiyo taasisi na miaka ngapi nafanya kazi? Nimekuwa katika chama kwa miaka 3 sasa. Ulipataje invitation ya kuparticipate kwenye e-dialogue? Kenya tuko na uhusiano partnership katika siasa na Konrad Adenauer Stiftung. Sijui kama wako huku Burundi, lakini ni kampuni ya Wajerumani, a German foundation that partners with political parties in Kenya. Hao ndio walinipa invitation kuja hapa. Okay, ni mara ya kwanza kuja Burundi? Naam, ni mara yangu ya kwanza. Sawa. Tuambie vitu ambavyo ulikuwa unafahamu kuhusu nchi yetu ya Burundi. Nilikuwa najua mnapakana na Rwanda. Najua si nchi kubwa sana, lakini pia the population is made up of young people. Ni nchi changa. Umeonaje hali ya hewa? Huku kuna joto kuliko Kenya. Kuliko Kenya. Mimi wewe kuja Kenya. Lakini zote kwa nipiga na Kenya, lakini hakuna tofauti sana. So, tuambie kuhusu vitu ambavyo vilikuwa vinazungumziwa humu ndani, vitu gani ambavyo umefaidika unaweza kushare na watu ambao wanatufuatilia? Nimefaidika sana kwa hafla ya leo. Nimependa kwamba tumejiunga kama vijana kutoka nchi mbalimbali Afrika, na huo umoja wa kuja pamoja na kujadiliana mambo mbalimbali ni kitu cha muhimu sana, na ningependa niwaambie wa Burundi ambao wanatutazama leo kwamba wakwe involved in the matters that are concerning the country's politics and governance. Ni vyema sisi wote tukiwa tunaelewa mambo gani ambayo yanahusu nchi. Hii dialogue inahusu vijana, amani na vitu tofauti, lakini tumeona Kenya majenzi ni watu ambao kweli kitu cha amani bwana pembeni. So tuambie majenzi wa Kenya, kwa sababu tulikuwa tunaona kwenye mtandao maandamano na nini,
hebu kitu gani ambacho kimetokea na East Dialogue kutokana na vitu ambavyo mnafundishwaga hususani kwenye amani? Kuna chochote ambacho vinawasaidia? Kuna impact yoyote? Kwanza kabisa, na wewe ni Gen Z kwanza? Naam. Okay. Niseme tu sisi ni watu wa amani tena sana. Tena sana. Okay. Kilichotokea pale mwaka mmoja miaka mbili ijayo iliyopita, okay. Ni mambo tu ambayo yalikera the generation at large. Tunapenda wanasiasa wakiwa watu wa kweli, wakiwa wanachukulia mujibu wao kwa kikweli, ambapo tuliwapatia viti, tuliwapa kura, wakienda pale bungeni, wakiwa kwenye maofisi, wanafaa watu wakilishe vilivyo. Tukisema tunataka tuende hivi, ni sisi tuliweka hapo, sasa inafaa tuende hivyo ambavyo wananchi wanasema. So maandamano si kitu ya kutisha, ni kitu ya kawaida. Ni kitu cha kawaida kule Kenya. Ni kitu cha kawaida. Kule Kenya. Nawaambia pia nyinyi muwe na ujasiri wa kuongea ambapo mkihisi mambo hayawaendei vizuri ama mambo haiwaendei kihaki, ni vyema kuji-express, kujitokeza na kuongelea mambo haya ambayo yanawahusu. Kinamna kivile kweli. Mwaweza kutumia mbinu tofauti. I think that one is ours and it's unique. Yeah. Tukushukuru kwa time yako, na kama una chochote ambacho unaweza kushare na watu wa Burundi, tena na watu ambao wengi wanatufuatilia kutoka worldwide, is your time. Nao nitazama wa Burundi, sana vijana wa Burundi, na wasimwe na ujasiri kama vile tumesema. Ni vyema watu wakiwa na ujasiri wa kuongea ama kujitokeza na kutetea haki zao na kutetea vitu ambavyo vinafaa vifanyike katika nchi. We are the generation that is going to be the future leaders. The future is now. Tusikimie au tusijifiche, tusiwe waoga. Afrika ni yetu. Ni sisi tutakuwa viongozi wa hivi sasa. So ni vyema tujitokeze kwa ujasiri na tuongee mambo ambayo yanatuhusu na yanayohusu nchi zetu. Tukushukuru. Asante.